Rais ndani ya Kenya. Mimi kura yangu napigia Rais Uhuru Kenyatta. Naomba nanyi mfanye hivyo hivyo. Na kuna sababu. Sababu nimewagusia kwamba tayari stima si hii. Aloleta nani? Haya matatizo ya lokimo kwa visiwani aloleta nani? Kitaja kwanza leo kwa kufanya operesheni mchana na usiku. Alofanya kazi hiyo nani? Sasa tukimwombea kura makosa. Na sisi tuwe ni watu wa ungwana tunisha shukrani. Ikionekana ni watu ambao tukifanywa wema tunarudisha uovu, hatutafanywa tena wema. Kuna wengi hutaka ule wema na wajua namna kuthamini ule wema. Kwa hivyo ni wajibu wetu kurejesha shukrani mara hii, tupatie kura Rais Uhuru ili naye awe azidi kuwa na imani na sisi kuendelea kupata maendeleo. Ikiwa amepata kura milioni 8,012 na yule anayepingana naye apata kura milioni 6,008, ni gepu ya milioni nusu karibu. Mshajua ushindi uko huku. Sasa umetapeleka upinzani kutafuta nani huku? Sisi kama Chadema hatuwezi kuafford tena upinzani wala chochote. Tukae na serikali, tufanye kazi, tupate maendeleo, tuendelee nchi yetu mbele. Sawa jamani? Kwa hivyo naomba siku hiyo ikifika tarehe 26 haiko mbali tena, sote tujitokeze, tupigie Rais Uhuru Kenyatta na Jubilee kura. Ili kazi endelee, ama sio? Kwa haya machache nasema asanteni sana na Mungu awabariki.